ukipata mshahara tafuta madhabahu iliyo na nguvu kabla vita kuanza kwa hiyo kazi. Tafuta madhabahu iliyo na nguvu. Ninakushauri kwa upole, hata kama hujapenda madhabahu ya New Life, tafuta madhabahu nyingine iliyo na nguvu. Peana tithe ili usimame na kazi yako. Peana tithe. That is the word of God in the Bible. It will protect your business and your job. Look for an altar and a powerful altar. Be like Solomon. Solomon looked for a famous and powerful altar. Na lipo pata akatoa sacrifice. Na Mungu akasikia roho ya sadaka yake, sacrifice yake. Akamuliza Solomon, nimeona umeenda madhabahu na matoleo. So tell me what you want. What do you want? Solomon akasema, I need wisdom. I need wisdom. Only. Na Mungu akamwambia, you are very, very clever. Haukutaka mali, haukutaka wanawake, haukutaka magari. You only ask for wisdom. Having many vehicles without the wisdom is a useless thing and wasting of time. Kwa mwanamke mzuri mrembo, naona wisdom, hekima ya kumongoza, abaki mke wako kabisa, biashara. Kufungua kampuni, naona wisdom ya kuongoza kampuni, hasara. If you have the little and you have the wisdom will multiply the little you have to be big.